bwana Okoli kwa shamba letu hili ili uweze kutupa kutu, maida machache amambayo inahusikana na ukulima ambayo nimekuzia sana sana kulima yadf asante bwana lagat kwa makaribisho yako sana sana mazungumzo yetu tuta tutaangalia sana mambo ya ufugaji wa ngombe nashukuru ya kwamba we ni mkulima wa, wa ng'ombe pia yeah, mimea zingine kama chai na kuku na kadhalika lakini tukiangalia kwa upande wa ng'ombe hasa sijui uko na ng'ombe wangapi kwa shamba lako bwana wakoli niko na ngombe watatu kwa sasana ndama wawili nieleze kwamba shamba langu ni si kubwa sana dogo mm -hmm. n kama hekari tatu hivi mm -hmm. na kwa hiyo shamba nimetumia Ee, sehemu kama eka moja ya kuweka nyasi ngawo mm -hmm. anatoa nyasi mm -hmm. e, zingine nje mm sehemu zingine na sehemu nyingine imeweka miti mm -hmm. kutumia kwa kujenga na pia kuhifadhi mazingira mm -hmm. e, kuna sehemu nimeweka mboga chakula ya, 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 ya nyumbani vile mm -hmm. e, nime niko ni na sehemu ni, nyumba imechukua na pia dele. okay yeah. ni yani vizuri eh, kwa mpangilio huo mm -hmm. huwa ni vizuri kupangia kila uh, kila biashara ile unafanya sehemu ya shamba kama kwa sababu umetengea sehemu fulani ya, ya mifugo ya kila enterprise unafanya so tukuja kwa upande wa mifugo umesema uko na ngombe wanne watatu wa na ndama, ndama. Eh, sio kama unaweza kujua historia ya kila ngombe yule uko nayo hapa kwa shamba lako na, na, na tuseme ng'ombe wawili ni wale wa kuzaliwa hapa nimekuwa nazo tangu kitambo kidogo hata mama zao nimepata kuziuza nimebaki wawili lakini kuna moja ambaye ninua kwa mkulima mwaka jana hata kwa sasa hivi ni hivi yo ngombe zingine wawili tayari nakamua kwa sasa hivi na utaziona tukienda pale de nashukuru sana

Sio kama hawa ngombe wako umewafanyia umewa registration. Kwa sasa bado hawa uh, mpango. Okay. Mpango wa kufanya registration. Eh. Uh, ya ni vizuri eh, unapokuwa na ngombe kwa shamba lako ni vizuri hawa ngombe wakuwe na wakuwe na Kenya Stud ili uweze kujua huyu ngombe ni wa breed hii, huyu ni wa breed hii, huyu ni wa breed hii sasa kile huwa kinafanyika ni kwamba kuna eh, breed inspector eh, unamuita anakuja kwa shamba lako alafu anafanya inspection ya ng'ombe wako ni kutambulisha kama huyu ngombe kweli ni freshen, kama vile umesema ama ni asha ama ni breed nyingine akishafanya inspection hiyo form inatumwa kwa kenya Startbook. alafu keya wanapeana Certificate ya breed. so hapo kama mkulima sasa utakaa ukijua kwamba kila ngombe yule uko naye kwa shamba unaweza kutambua breed yake bila kuwa na wasiwasi sawa. hiyo so, so, ni kitu ambacho sasa unaweza kujipanga kufanya huwa ni vizuri kukuwa na ndio unaweza kufanya breeding vizuri um, so, um, eh, niulize kidogo umesema kuna ngombe ambaye una una ako nl -calf. -calf, yeah. sijui unatumia mbinu gani ya uzalishaji uzalishaji natumia imempresi mtindo mpya mm -hmm. ya kisasa anasema mambo ya ai uh -huh. uh -huh. na katika kaunti yetu ya nandi uh -huh. nataka kutoa shukrani kwa county government ya gavana uh -huh. kwa sababu ile ost makarama sasa sana hii yeah. ya hiya as kuna ngombe mbigu ambayo ukiweka kwa ng'ombe inakupa ndama ya kike hiyo bei yake yeah. yeah. hapo awali kwa bei juu lakini kwa sasa tumeambiwa nimerudi chini mm -hmm. na hata nimewahi kutumia okay. e, chini kidogo kama hivi ah. kwa hivyo hiyo ndio huduma ambayo inatumia na niko karibu na kwa hivyo si mbali nasi ah. ni hapa karibu tu nashukuru sana sanahiyo mm -hmm. ni huduma ambayo serikali ya kaunti ya nandi walianzisha ili kusaidiana na wakulima wapate bridi mzuri ya kutoa maziwa mengi ndio sasa hiyo biashara hiyo inafanyika vizuri so um, sijui kama asa una rekod ya hiyo insemination ehe yes, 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 yes. uh -huh. bila shaka ninayo naye uh -huh. rekod ya hiyo insemination hata hio ngombe ambayo imezaa tayari mbili uh -huh. tayari niko na rekod zake naziiweka uh -huh. naziweka hizo records vizuri uh -huh. hata ile kitu inatumia hiyo straw yes hiyo straw ambayo inatumika na hifadhi uh -huh. kasi in case chote okay. ikitokea uh -huh. naweza kufuatilia uh -huh. na wale ambayo umetoa huduma hiyo mi okay. natumia huduma ya serikalii huduma kutoa serkali ni okay. uh -huh. yes. okay. vizuri sana kulingana na kwa, kwa, kwa nini unajishughulisha kuweka hiyo rekodi ya uh, pili yale matarajio ambaye nashauriwa na nifuatilie uh -huh. kwamba ni hivyo hivyo uh -huh. kiwa na kwa hiyo niweze kujua ni nini shida gani imetokea vile najaribu sana kuweka rekodi ili niweze kuimarisha eh, za ng'ombe iende <coughs> juu kidogo sema hizi ngine ambazo ninazo sina uhakika kabisa kamili vile umesema sina uhakika kwamba ni ama ni, ni nieshamavipi okay. pia uzalishaji wa mazua yake baada uko chini nataka kuimarisha mm -hmm. so, hi records si hiitansaidia baadaye mm -hmm. ni, kwa sababu inapouliza hiyo huduma nawaeleza ningetenda kutoa ndama eh, ambazo zitakuja kumpatia mazua mengi asante okay. Okay. sana mm -hmm. eh, vile umeongea ni muhimu sana kukuwa na hiyo record ambayo inapeana historia ya kila ngombe yenye uko nayo kwa, kwa, kwa shamba lako na ukichanganya hiyo record na hiyo breeding yenye ai tukiunganisha na ile registration itakuwa ni rahisi sana wewe kujua kwamba uzao wa, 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 wa kila ngombe ni uzao gani huwa inasaidia sana ku ile kitu inaitwa inbreeding usipokuwa na hizo rekodi unaweza kuwa unazalisha ngombe kwa shamba lako lakini bila kujua kumbe una, unazalisha ngombe ambao ni wa familia moja baadaye matokeo huwa ni kwamba ngine unapata ndama yule ambaye ni mdogo hmm. uh, hato ile, yale maziwa mengi uliyokuwa unatarajia alafu unaanza kuwa na majuto so vile umeanza kufanya hivyo ni vizuri ningependa kuhimiza sana ya kwamba uzidi kuweka hizo rekodi sabu eh, zitakusaidia katika kujua uzao wa kila, uh, kila ngombe kwa, kwa, kwa shamba lako yeah, so unapoendelea kufanya ai uhakisha kwamba wale wa waasha, Una asha unazalisha tuna asha peke yake okay. na wale wa freshan, unazalisha na mbegu ya hmm. peke yake hmm. eh, usichanganye usi hivyo hmm. ndivyo huwa tunasema ni vizuri ili uweze na breed yule ambaye ni wa, wa hali ya juu huwa kuna mtindo ule wa kupata ng'ombe wako kutumia system, mtindo ambao tunasema upgrading upgrading system breed upgrading system. tukianza na hawa wako wenye uko nao tuna na kenya book, halafu wanaanzia kwa ile leve tunaita foundation na unapozidi kutumia ai hawa foundation watakapozaa ndama wa kwanza hao ndama wakiwa wa kike wanaingia leve ya pili inaitwa intermediate pia wanapozaa sasa ndama wa kike watakuwa wamefikia level ya tatu ile tunaita okay. alafu hao nao watakuwa wamefikia ile level sasa tunaita pedigree, pedigree. Ya, ukifikia level ya pedigree sasa utakuwa na ngombe wale wa grade ya juu wale watakutolea maziwa yale unatarajia pata maziwa mengi pia ni vizuri kuendelea kuweka hizo rekodi. rekodi zina umuhimu sana Tika na vile maelezo menipa ntafuatila mm -hmm. uh, tafuatiin sana sana hii mambo ya ku mambo yeo ende vizuri Na nashukuru sana yeah.